Iran inasema kwamba Marekani wanapaswa tu kukubali kuwa wameshindwa katika uwanja wa vita na kwamba hakuna namna yoyote wanaweza wakafanya dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Iran imetaka Marekani kukubali kushindwa baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kuikosoa Iran akisema kwamba ni nchi iliyoshindwa vibaya na kuapa kufanya mlango wa bahari wa Hormuz kuwa sehemu ya Marekani. Wa Iran wanasema kwamba Rais wa Marekani sasa ameishiwa maneno, sasa anaropoka, haoni nini cha kufanya wakati huu dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na wakati huu anaonekana kutengwa na nchi nyingi ulimwenguni, na hivyo anatafuta namna ya kujitetea dhidi ya vita huko katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Wa Iran kwa muda mrefu walijipanga dhidi ya mapambano na Marekani. Wakati huu wao wanaonekana kuwa ndio washindi katika vita ambavyo vilianza tangu mwezi Februari mwishoni, na ni vita ambavyo vilimuua kiongozi wa mkuu Ayatollah Al-Khamenei, lakini wanaamini kwa mapambano waliopambana kwa pamoja kwa kushirikiana na jeshi pamoja na wananchi wa Iran wanajiona kama vile ni washindi katika vita hivi, na wanamtaka Donald Trump atangaze tu kwamba ameshindwa katika uwanja wa vita na si kutoa maneno kila kukicha kwamba anataka kufanya mashambulizi mazito na kutaka kuchukua mlango wa bahari wa Hormuz. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linaonyesha wazi kiongozi huyo kwanza ameshindwa vita, lakini pia hata kile anachokizungumza hakina uhalisia. Naibu waziri wa mambo ya kigeni nchini Iran Kazem Gharibabad alisema kupitia chapisho lake la ukurasa wa X mnamo leo Jumamosi akisema kwamba njia hii itafunguliwa na kufungwa tu chini ya amri ya Iran, na maadamu hamkubali ukweli wa kushindwa na kuacha kujiingiza katika ndoto, Iran itaendelea kutekeleza kizuizi hiki, anasema Gharibabad kupitia ukurasa wake wa X mapema Jumamosi ya leo, akionyesha udharura mdogo wa kurejesha biashara ya kabla ya vita. Hata hivyo, kitu pekee ambacho kimesalia kwa wa Iran ni kuhakikisha wanaondoa vizuizi vichache vilivyosalia vya wa Marekani, kama ambavyo baadhi ya nchi wameshaanza kuondoka. Mlango wa bahari wa Hormuz hauwezi kukamatwa na tweet au mbeba ndege kwa kutoa amri au kwa kutoa hotuba ya uchaguzi, alisema. Kwa maana ni kwamba kinachofanywa na Rais wa Marekani Donald Trump ni mapambano ya ndani kwa kupitia Iran, kwa maana anajifariji kwa sababu kuna uchaguzi wa katikati ya muhula, akiwa na wasiwasi kwamba pengine huenda akakosa viti vingi katika bunge la Senate. Hiki ndicho ambacho kinamfanya rais huyo kuwa katika hali ngumu, na ndicho ambacho Iran wanazungumza. Iran inajibu kauli ya Trump kuhusu Hormuz, na naibu waziri wa mambo ya nje Kazem Gharibabad anasema kuwa Tehran haitatishwa na vitisho vya maonyesho ya nguvu ya Washington baada ya Rais Trump wa Marekani kusema kuwa atautangaza mlango wa bahari wa Hormuz kuwa ardhi ya Marekani. Akizungumzia kauli ya Trump, Gharibabad alisema katika chapisho la X kwamba njia hiyo ya kimkakati ya maji itafunguliwa na kufungwa chini ya mamlaka ya Iran, na hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kudhibiti lango la bahari la Hormuz isipokuwa ni wa Iran wenyewe ambao wana mamlaka hiyo. Wachambuzi wa mambo wanazungumza mengi wakati huu juu ya vita vya Marekani na Iran. Jambo la kwanza, wanatazama namna ambavyo Iran na Israel zimeshiriki katika uwanja wa vita bila mafanikio ya kuondoa utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kufanikiwa katika kuharibu nyuklia iliyopo nchini Iran, hasa zaidi ya kilogramu 400 za uranium iliyorutubishwa, lakini pia na mambo mengi ambayo ilikuwa ni mipango ya Marekani na Israel kuanzisha vita hivyo vya Februari 28. Jambo kubwa zaidi ni kwamba wakati huu Marekani na Israel zinawaza ni jinsi gani zitaanzisha upya mapambano dhidi ya Iran, ambayo kwa namna moja ama nyingine inazidi kujijenga kijeshi. Kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi nchini Iran Mojtaba Khamenei ameteua viongozi wapya wa kijeshi, ikiwa ni pamoja na wale wa usalama wa nchi, na moja kati ya jambo ambalo wakati ule inaonekana ni kwamba viongozi wote walioteuliwa ni viongozi wenye msimamo mkali zaidi kuliko waliopita, na misimamo yao inaonyesha wazi wapo tayari kwa ajili ya mapambano, na wameweka wazi kwamba wapo tayari kupambana na utawala wa Trump hadi pale atakapoondoka madarakani, jambo ambalo limekuwa kizungumkuti wakati huu, kwa sababu katika kipindi cha hadi mwaka 2028 ni kipindi kirefu. Ndani ya miaka miwili ijayo hali ya uchumi wa dunia itazidi kuyumba na kuyumba kila kukicha. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia kupitia The World News, utaweza kujua mengi yanayojiri duniani.